Asante sana. Maridadi tena pozi kibisha. Ikiwa ni design moja tena hapa basi maridadi zaidi. Title la sinema ikiwa ni The Players. The Players. Title la horror cinema. Endapo. Introduction bado. Picha umeandaro naye hapa basi Abhishek Bachchan kumhusu. Haya, sasa maanze kutumia ujuzi. Maanze kutumia ujuzi alikuja akajifanya ni kudansa dansa. Unaona? Kumzubaisha General Yogorova. Kudance dance, kumzubaisha ili aweze kupata nafasi ya nini? Aweze kupata nafasi mzuri. Ondoka hapo. Niyo. Bwana ndugu unachukua mpaka anapo? Nani ya edit? Lakini sikizi sio nani sana. Aulizangi. Nani? Anything can happen. That's where we are shooting. Chukua bana. Nani huyo? Ni nani? Acha ufala mazi. Unaanza kuweka kwa YouTube. Ah, ni nini? Ni nani? Thank you.